Ndio kwanza neno nikwambia atafika kufika. Atasika kusika. Ndio kwanza nilienda kwa Komorome. Niambia hii tumanjani leo tutasika kusika. Nakwambia leo. Ani drive niko another level. Oje Komorome. Ndakwenda kwa wapi by the way? Oje kwanza acha kukula yani kama ng'ombe. Sasa umenionea ng'ombe zangu na control simepita hivi ara simeniacha huko nikisikiza hii nyimbo mpya ya Rose Stevens. Sasa mtu hawezi sikiza njamba hapa tu pole pole bila mambo mengi. Hakuna rush da. Wewe ni mjinga. Nimekwambia unakuwa mjinga sana. Wewe ni mjinga. Mbona unakula nyasi kama zile kondoo zangu na ng'ombe zenye zimepotea? Kwani hata umepotea? Wewe mjinga sana. Sasa mambo kama saa hizi. Umenipata mimi nimetulia tu hapo na kula njamba mdogo na niuliza kondoo zako. Basi wacha tuulizane maswali. Tulizane maswali. Mama mwenye anashinda anaacha ujinga yenye anafanya. Uje kama kufuga control ni jinga na kuimba ni jinga na acha. Na kama ukula nyasi ni jinga ndaacha. Uje haina shida. Mimi kama side digital nitaacha. Microphone kwa kizungu naitwa wangu. Aje microphone wa kanisa yetu naita fursa. Hii tunaita fursa. Kwani sasa mtu kuchukua testimony kitoa testimony sinasema nachukua fursa hii. Kijana yako unafanya kazi vizuri. Ndio unaniona tu mjinga. Namba zako zimepita hivi. 1 minute kwa ujinga hapa. Tuache taka kubeba na ujinga. Niache kukula njamba. Niache kukula njamba nikufurahishe mimi. Njamba ni kila. Na unajua unakuwa kama mjinga.